Karibu tena kwenye kipindi cha Fundi Dar es Salaam. Leo tunakufundisha jinsi ya kununua oven kama hizi makubwa haya ambayo yanapatikana kwenye size tofauti tofauti na mfumo tofauti tofauti. Sawa? Kwa hiyo hii unaweza kuona hii ni kubwa, inaitwa 90 by 60, 90 by 60. Size tunaanzia kufikiria unapoanza kutaka kununua jiko. Watu wengi sana huniuliza ninunue jiko ya kampuni gani, size gani, aina gani, ninunue wapi, niangalie nini, eh? Kwa hiyo leo tunajifunza hivyo vyote. Kabla hujanunua jiko lako, unatakiwa ufikirie nini na kitu gani ambacho kitakusababisha uchague jiko moja au jiko nyingine. Kitu cha kwanza kabisa unapoenda kununua oven, unaangalia size ya jiko. Hii ni kubwa kwa ajili ya mapishi, kama wakiwa na familia kubwa wanataka kupika kwa pamoja, ina bana 4 ya gesi, leti 2 za umeme na oven ya umeme. Kuna jiko nyingine pia pale ambayo ni ya leti 4 ambayo inakuwa nusu ya size hii hapa. Pale kuna size 2, kuna 50 kwa 50 au 60 kwa 60. Utaona kwenye video zetu nyingine, zipo nyingi sana tuonyesha jiko za aina mbalimbali. Hiyo jiko inaweza ikawa size ya 60, yani hapa inafikia kwenye usaizi hii hapa, sawa, 60 kwa 60 au 60 kwa 50, ambayo inaweza ikawa imechanganywa, ikawa ya umeme, ikawa ya gesi, ikawa full gas au umeme na gesi imechanganywa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kabla hujaenda kununua jiko, angalia size ambayo unayo nyumbani pale, sehemu ambayo unataka kuweka jiko. Je, size hii itafaa kwa pale kwa kuwekea jiko lako? Kitu kingine ambacho unatakiwa ufikirie pale, ambayo ni muhimu sana kufikiria, ni je, unataka jiko la umeme au la gesi au mixer ya gesi na umeme, sawa, eh? Kwenye video yangu nyingine nitawaeleza tofauti na nitawaelezea tofauti kati ya majiko ya gesi na majiko ya umeme. Tofauti yake nini? Kitu gani ambacho kinakufanya ununue moja au kingine? Kuna sehemu nyingine ambapo umeme hamna kabisa, haijafika au inafika lakini haifiki kwenye voltage inayotakiwa, na sehemu nyingine gesi inapatikana kwa rahisi. Kwa hiyo mtu anapenda ununue gesi, jiko la gesi badala ya umeme. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulifikiria, tuliongelea ni size, ya pili ni aina ya fluid igniter, either umeme au gesi. Cha tatu tunaongelea jinsi gani imedesigniwa jiko. Majiko kama haya yanaitwa freestanding gas ovens, gas range. Kwa hiyo hii inakaa sehemu, na nyingine ambayo inakuwa ya kupachika kwa juu kwenye marble yako. Kwa hiyo hiyo inatofautia na ina hiyo oven yake inakuwa chini tofauti na jiko la gesi ya juu. Kwa hiyo itakuwa ni plug built, yani inaitwa built-in cooking range, ambayo unaweka juu kwenye marble inakuwa fixed pembeni, unaweka pana zako za gesi za kupikia, chini oven inakuwa imefungwa separate, sawa, eh? Aina tatu ni sehemu ambayo inaitwa sliding, yani hiyo jiko inaingizwa ndani, ina fit kabisa kwenye furniture za cabinets za jikoni. Kwa hiyo tuna aina tatu za majiko mostly ukiangalia, lakini muhimu pia unaangalia features. Napoongelea features kwenye majiko, naongelea options zinazopata kwenye majiko. Kwa hiyo option, kitu cha kwanza tunaangalia, je, napata burner ngapi za gesi au plate ngapi za umeme au oven ni aina gani. Kwenye oven kuna options nyingi sana. Oven za kisasa zina fan ndani, inaitwa convection oven, ambayo unaweza ukapikia kwenye level 2 au 3 pamoja, au oven ya kawaida ambayo haina fan, unapikia kwenye level ya katikati unapopikia, unapochoma keki zako. Kwa hiyo hiyo pia naonyesha baadaye features ambazo zinakuwa kwenye majiko, sawa, eh? Kitu cha nne kabisa kuangalia ni rangi. Mara nyingi sana majiko yanakuja kwenye rangi tofauti tofauti, nyingine nyeusi, nyingine nyeupe, nyingine stainless steel, nyingine brown. Inategemea na rangi ya jiko ulivyoiweka kwenye cabinet pale. Kwa hiyo uangalie sana. Vile vile unatakiwa uangalie option ya mwisho, je, unaponunua jiko unapata delivery na installation bure na hiyo jiko, au unatakiwa umtafute fundi mwingine aje kuinstall hiyo jiko kwako. Kwa hiyo unaangalia options unazopata kutoka kwa muuzaji
aidha unapata warranty kwenye jiko lako ya mwaka mmoja, na pia anakuja na kuletea paka nyumbani, na pia unaangalia option ya installation. Je, anamtuma fundi wake aje kukonekia jiko kwenye gas na kwenye umeme, sawa hiyo. Kwa hiyo nitaonyesha kwenye video yangu ya pili jinsi ya kuunganisha majiko yanavyotakiwa yaunganishwe kwenye upande wa umeme na gas. Lakini kwa ufupi, unaweza ukaangalia haraka haraka, oven nyingi sana huwa zinatofautiana. Nyingine hii ni ya umeme full oven, okay, juu kuna gesi nne na plate za umeme. Kwa hiyo hapa nawaashia, naonyesha tu jinsi gani majiko yanaoperate. Nyingine huku chini, nyingine zinakuwa na drawers. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hichi inafunguka, unaweza kuweka vitu vyako hapa kwa ajili ya matumizi ya baadaye, sawa eh. Kwa hiyo nategemea, nyingine zinakuwa na drawer, nyingine zinakuwa na kabati hivi. Kwa hiyo nategemea oven ilivyo design. Lakini muhimu sana, unaponunua jiko usiache kutumia oven mara moja moja. Panya wengi sana wanaharibu majiko, wakiona jiko limekaa oven haitumiki, hiyo wataingia ndani, watakula pamba zako zote na watakuharibia jiko. Utakapo unapowasha jiko litapiga shoti nyumbani kwako. Kwa hiyo hakikisha sana unaponunua jiko zuri kama hili au mdogo yake ya plate 4, unatumia oven mara moja moja ili panya wasifanye nyumba yao ndani ya jiko hapo. Kwa hapa, let's say tunaangalia jinsi ya kuwasha. Hii jiko ni full automatic. Unaweza kuwasha, unabonyeza hivi gesi yako, unasikia spark, inawaka flame za blue. Sawa eh? Kwa hiyo unaponunua jiko mpya, unaweza ukawasha hivi automatic. Kwa hiyo hii ni upande wa gesi. Uwashe kwanza zote. Unaweza kuona hapa gesi yote inawaka vizuri kabisa. Unataka kuwasha plate zako, unaweza kuangalia taa ishawaka hapa. Unawasha plate ndogo, unawasha plate kubwa, zote zinafanya kazi vizuri kabisa. Hii ni brief demonstration jinsi ya kuwasha hii jiko. Nitawafundisha jinsi ya kuitumia kabisa full kwenye video yangu nyingine. Kwa hiyo unapoamua kununua jiko, angalia vitu vingi, usiangalie bei tu. Kitu cha mwisho unaponunua, angalia, wanasema bei hii ni cheap, hii ni expensive, lakini ujiulize kwa nini hii jiko lina gharama, hii brand ina bei kuliko brand nyingine. Kwa sababu mara nyingi sana tunakimbilia kwenye cheap, alafu ukiangalia safety features ndani ya jiko ilivyo designiwa, kwenye upande wa oven ambazo ni expensive zinakuwa more safer kuzitumia kuliko hizi za sasa hivi zilizoingia sokoni ambazo zinapatikana cheap, lakini safety features ni shida ndani kwenye jiko. Kwa hiyo unapokimbilia kununua jiko lako, fikiria vitu vingi sana, sio bei tu. Tutakupa kwenye video nyingine jinsi ya kutumia majiko kama haya, unaponunua jinsi ya kuinstall, jinsi ya kuanza kutumia, kitu cha kufanya kabla hujaanza kutumia. Karibu sana kwenye video yetu nyingine kuhusu majiko ya gas aina mbalimbali.